Tunao mkururo wa taarifa tendeti mtazamaji ndani ya toleo la Switch Adhuhuri, toleo la Ijumaa. Hali gani na karibu sana mtazamaji, dakika ni 30 za kukuhabarisha yale yote yamegonga vichwa vya habari. Mimi nakwenda kwa jina la Cliff Ndubi, naye Teresia Washira ndiye mkalimani wetu mtazamaji. Kabla ya taarifa kuu, hebu kwanza tupate vipasho. Shinikizo zaidi zazidi kutolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuangazia upya mtaala wa elimu wa CBC. Idadi kubwa ya watoto wanaoendesha bodaboda kaunti ya Narok yawatia hofu wamiliki wa sekta hiyo, wakidai hawajahitimu umri wa kufanya biashara hiyo. Mapambano dhidi ya dawa haramu za kulevya yashika kasi katika kaunti mbalimbali nchini, muda unayoyoma kwa washikadau kulemaza biashara hizi haramu. Mtazamaji, Teresia Washira na niarifu kuwa ni wiki ya kusherekea walemavu wa kusikia, na kauli mbiu ya wiki hii ni kuwa tunasherekea ustawishaji wa wale wote walio na ulemavu huu. Mtazamaji, na kila laheri mnaposherekea wiki hii muhimu katika maisha yenu. Kutoka kwetu Switch TV tunawatakia kila laheri. Moja kwa moja tuingie kwenye taarifa zetu, ambapo maafisa wa usalama katika kaunti ya Embu wamenasa chupa zaidi ya 3,500 za pombe wakati wa operesheni ya kupambana na pombe haramu eneo hilo. Operesheni hiyo inaingia siku yake ya 3 kutokana na agizo lililotolewa na serikali kuu kuwa wakati umewadia wa kupiga vita pombe haramu, miadarati na dawa zingine za kulevya. Mwanahabari wetu Majibu Kitsao anatufungulia jamvi la Switch Adhuhuri. Hapa si jumba la maonyesho wala si kiwanda cha kutengeneza chupa. Ni mikusanyiko ya chupa zaidi ya 3,500 ambazo zimenaswa na maafisa wa usalama hapa Embu. Chupa hizi zinasemekana kutumika katika kufanikisha biashara ya kuuza pombe haramu eneo hili. Naibu kamishna wa kaunti ya Embu George Omolo amewaonya wanaohusishwa na biashara hii kuwa chuma chao kimotoni. Ikiwa kama kuna yeyote yule ambaye jambo kama hili linatendeka kwake na amenyamazia, tutakuja kuamini kwamba yeye ni msiriki ya wao na tutakabiliana na yeye. Kauli yake imeungwa mkono na msimamizi wa shughuli za kaunti Martin Ireri. Kupitia rekodi zile tuko nazo kwa county government katika Embu county yote, hakuna factory yote ambayo imepewa kibali ya kutengeneza pombe. Hata kama sasa wale ambao walikuwa naosha kwa mto ni watu ambao wamejificha sana. Kwa hivyo itapitia tu information kwa wananchi wetu ndio tutaweza kutoa hawa wote. Wakati huo mama mmoja amekamatwa alipokuwa akiosha chupa hizo katika mto mmoja ulio katika kaunti ndogo ya Maranga na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Runyenjes. Operesheni ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe haramu inaingia siku ya 3 katika kaunti ya Embu. Majibu Kitsao, runinga ya Switch. Mbali na hayo mtazamaji, mdahalo wa CBC unaendelea, ambapo mbunge wa Shinyalu Kizito Mugali ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuangazia upya mtaala mpya wa elimu wa CBC, akidai kuwa unaendelea kuhangaisha wazazi huku wakishindwa la kufanya. Akizungumza kwenye hafla ya kufungua jengo la madarasa, Kizito aidha amekiri kuwepo kwa matatizo ya miundo msingi kwa baadhi ya shule eneo bunge la Shinyalu, akiwataka walimu wakuu ambao wanaendelea kupata wakati mgumu wa kufunza. Wamekataa CBC. Must reconsider, President and the ministry. These professors are misleading you. Tukiachana na hayo mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta ametoa changamoto kwa taasisi za kifedha ulimwenguni kuongeza uwekezaji katika kilimo kama sehemu ya kusaidia uchumi wa bara Afrika. Wakati huo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza jamii za kimataifa kuzingatia zaidi usambazaji wa chakula cha dharura na lishe katika maeneo yaliyoathirika na mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi. Mariam Mjahid basi amevalia njuga taarifa hii. In agriculture. The launch of our 4K clubs and our young farmers clubs
We'll engage the youth in the food production cycle, ignite their passion for agriculture. To support transformation of our economies, I would like to challenge our global financial institutions to innovate and to design appropriate de-risking and financing instruments for increased investment in agriculture. Tusalie papo hapo kwa masuala ya kiuchumi ambapo bunge la kaunti ya Machakos limeidhinisha ripoti ya kamati maalum inayoshughulikia masuala ya kisheria yanayolenga kuhalalisha utekelezaji wa jumuiya ya kiuchumi ya kaunti tatu za eneo la Ukambani maarufu Southeastern Kenya Economic Block. Kwenye kikao kilichoongozwa na spika wa bunge hilo Florence Mwangangi, wawakilishi wadi waliunga mkono ripoti hiyo wakitaja kuwa hatua muhimu katika kuimarisha ukuaji wa uchumi katika eneo hilo. Kufuatia hatua ya kuidhinishwa kwa ripoti hiyo, Spika Mwangangi amesema kamati nyingine maalum itakayowaleta pamoja wabunge wa kaunti za Machakos, Kitui na Makueni itaandaliwa ili kushughulikia mchakato wa kuunda sheria rasmi za jumuiya hiyo. Ripoti hiyo iliwasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya sheria kwenye mabunge hayo, huku wawakilishi wadi wa Matungulu West mwakilishi wadi wa Matungulu West Moffat Maitha akisema kuwa ni sharti ripoti hiyo ipitishwe. Of the contrary opinion say nay. The ayes have it. The County Assembly of Machakos deliberated on a report of a joint committee of the three county assemblies, that is Machakos, Kitui and Makueni, and that report was intended to create a way for legislation which is joint for the three counties, and the purpose is to operationalize the SECEB, the Southeastern Economic Bloc. This idea goes back to 2014 when it was mooted by those who are in the county government leadership of the three areas, that is the Southeastern Bloc, and they came up with the idea of having an economic bloc for this region. Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya anaitaka sheria inayozuia kaunti kununua dawa za moja kwa moja kutoka KEMSA kupitishwa upya. Kulingana na Oparanya, KEMSA haina uwezo wa kusambaza dawa kwa serikali za kaunti. Oparanya amedokeza kuwa kaunti nyingi zinapitia shida ya uhaba wa dawa kutokana na kulegea kwa shirika hilo. Akizungumza kwenye ofisi yake, amesema mipango mingi ya maendeleo imekwama kwa ukosefu wa fedha. Ametoa wito kwa hazina ya kitaifa kutoa fedha haraka. The funds are in the account, but you can't access. You know, you're seeing the funds, but you can't access it until someone somewhere in the treasury makes a decision. Has no capacity to supply to all of us. And sometimes you go there, you want particular drugs, they are not there. Tukiachana na hayo, mtazamaji, mdahalo kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta nchini ukiendelea, mbunge wa Mumias amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kujadili swala la kuwalimbikizia Wakenya mzigo wa kulipia bei ya juu ya mafuta nchini, akiwataka wabunge wenzake kuhakikisha kuwa wamejadili swala hili bungeni na kuweka sheria ambayo itawalinda wananchi. Lakini swali ni je, chanzo cha bei ya mafuta kuongezeka kiliasisiwa vipi na ni mbunge yupi alibuni mswada wa kuwaonya Wakenya kuwanyonya Wakenya hela zao? Mwanahabari wetu Sheila Ngetich amezamia taarifa hii. Wakenya kutoka matabaka mbalimbali wametoa hisia changamano baada ya bei ya mafuta kuongezeka, huku wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wakidokeza kuwa ongezeko la bei ya mafuta itaathiri hali ya maisha ambayo kwa sasa Wakenya wengi wameathirika kiuchumi kufuatia janga la korona. Hata hivyo, sio wengi wanaofahamu chanzo cha mtafaruku huu wa bei ya mafuta, hata baada ya Kenya kujivunia kupata visima vya mafuta vya Turkana. Ni hapa katika jumba la bunge la kitaifa ambapo aliyekuwa kiongozi wa wengi wakati huo Aden Duale alitetea mswada wa kupatia mamlaka ya nishati na petroli IPRA nguvu ya kuainisha bei ya mafuta nchini. Hii ilipatia nafasi shirika hilo kila tarehe 15 ya kila mwezi kuongeza au kupunguza bei ya mafuta nchini.
The moment we pass this 8%, the ERC as a body mandated will do a calculation on how much is the 8% the president is proposing will be translated into other sectors of the economy. Thank you, Mr. Speaker. Miaka mitatu baadaye, wabunge wa kitaifa wameonekana kusahau mswada walioupitisha, huku wengi wakilaumu muungano wa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta almaarufu handshake kuwa chanzo cha masaibu haya yote. I blame the handshake for most of this problem, and we have not been able to challenge the executive, and we have underrated ourselves as Kenyans, and we have let down our electorates. And that is basically what has happened. And it's now we are feeling that later the day, when we are facing electorates, we are coming to defend them. It is false. We should have done our responsibility much earlier. But nevertheless, this is time when we can raise 233 to avert all those things. Bei ya petroli iliruka kwa shilingi 7, jambo ambalo halijawahi kutokea katika historia ya nchi. Mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli ilitangaza katika taarifa viwango vipya vitakavyotumika, huku bei ya bidhaa muhimu huenda zikaongezeka. Hata hivyo, mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli IPRA imejitetea kuongeza bei ya mafuta kwa kudai bei ya mafuta ambayo hayajasafishwa iliongezeka hadi $65.41. Sheila Ngetich, runinga ya Switch. Taarifa yake Sheila Ngetich, mtazamaji, inatupeleka kwenye mapumziko ndani ya Switch Adhuhuri. Mtazamaji, usibanduke, manake tunazo taarifa zinginezo baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaingia kwenye awamu ya pili ya Switch Adhuhuri, tukizidi kukuhabarisha taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Mtazamaji, wapo unaungana nasi, mimi ni Clifford Ndubi na Teresia Washira ndiye mkalimani wetu. Moja kwa moja tuelekee hadi kaunti ya Narok, ambapo chama cha wafanyabiashara wa bodaboda kaunti hiyo wameingiwa na wasiwasi kufuatia ongezeko kwa idadi ya watoto wanaofanya kazi katika sekta hiyo kinyume na sheria. Mratibu wa kaunti ya sekta hiyo Nika Parejio amesema idadi ya watoto walio chini ya umri wa miaka 18 walioacha shule sasa wanafanya biashara ya bodaboda na huenda wakaletea hatari kwa wateja, kwani wengi hubeba mizigo mikubwa ambayo mtu aliyekomaa ndiye tu ana uwezo wa kuendesha pikipiki hiyo. Wakati huo mwakilishi wa wadi wa Narok Bernard Torome ametoa wito kwa waendeshaji kuwa makini wakati wa kubeba wateja ili kuepuka kusababisha ajali kiholela holela. Kama kuna mtu ambaye ameajiriwa dereva
kesho wawe na yake. Nikawaambia governor ujumbe wake ni kwamba anataka uongozi wa bodaboda huo vizuri, ili heshima inaanza kwa ofisi. Tunaona hata wale mwanzo, najua mambo ni mengi sana na sisi tutafanya kazi. Mzazi anaponunua pikipiki ama mtu ukinunua pikipiki, usimpatie mtoto ama kijana ambaye ako chini ya miaka 18, kwa sababu wengine wanaamka asubuhi ama mwingine anaacha shule kwa haraka sana, anakuja kuingia maneno ya pikipiki. Ni vijana ambao wamejitolea, wengi wameacha uhalifu, kwa sababu hii ndio accessible business kwa vijana ambao wamekosa kazi sehemu zingine. Tuko na vijana wengi hata wako na madigrii, lakini kwa sababu ya upungufu wa kazi hapa Kenya, hii ndio sekta ambaye vijana wanaweza kuaccess kwa haraka. Wameadhirika hata kule manyumbani. Hakuna watoto wako nyumbani, wengine ni wagonjwa. Kwa hivyo kama njia ya kuwasaidia, serikali ikaona ni heri tuwapunguzie ile gharama ili tuweze kuwasaidia. Mtazamaji, bodi ya kudhibiti filamu nchini KFCB ilipiga marufuku filamu inayoitwa Samuel kwa sababu inapendekeza uhusiano wa jinsia na hivyo kueneza tamaduni za ushoga kinyume na katiba ya Kenya. Mwanahabari mwenza Flora Limuki yupo mbashara katika chuo kikuu cha Nairobi kuzungumza na vijana kuhusiana na jambo hili. Flora Limuki, hebu tupe taswira kamili na maoni ya wanafunzi kuhusiana na swala hili. Na hapo jana KFCB ilipiga marufuku filamu ambayo inaitwa I Am Samuel, na filamu hii inapendekeza ndoa za jinsia moja, na hivi sasa naungana na wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Nairobi wanipe maoni yao kuhusiana na swala hili zima. Karibu, utuambie jina lako kisha utuambie unafikiria kuhusu hii kitu ambayo KFCB walifanya. Okay, naitwa Florence na kubani hiyo movie haikuwa fair juu. Okay, times zimechange kweli, lakini haiwezi kuwa self-centered ati mnatenga wale watu wengine ati juu ya sexual relations zao, of which as defined venye mtu yuko. So okay, it's not fair actually. So haikufanya poa. Na kwa upande wako unahisi aje kuhusiana na hili jambo? Ndoa za jinsia moja zipendekezwe Kenya ama watu wafuatilie utamaduni wa nchi hii? Kwa majina naitwa Vincent Muhari, na kulingana nami wa KFCB ilifanya jambo zuri sana. KFCB ilifanya jambo zuri sana kwa kupiga marufuku filamu hiyo. Hata kama nyakati zimebadilika, haimaanishi tunastahili kubadilika pamoja na nyakati. Kuna vitu ambavyo nafikiri wacha mtu ajiamulie mwenyewe, lakini kama KFCB hiyo ni kazi yao ya kupiga marufuku filamu kama hizo, ili kuna kitu we call personal opinion. Isionekane kwamba wanataka filamu kama hizi ziendelee kuenea katika nchi yetu ya Kenya. Na kulingana nami, ninawashukuru sana kwa kufanya hivyo, na wakipata fursa nyingine wafanye hivyo tena na tena. Na pengine swali ya mwisho, wewe unaangalia filamu kama hizi? Nikiona filamu yoyote iko na mambo ya uhusiano wa jinsia moja, mimi naachia hapo. Siwezi endelea kuona filamu hiyo. Asante sana. Na pengine tupate tu maoni ya mtu mwingine mmoja tu. Tuambie jina lako kisha utuambie maoni yako ni yapi? My name is Philip, and my opinion to this venye walitoa hiyo filamu, mimi naye naona ni kama ni kitu it was the right thing. Angalia mpiga picha wangu. Okay. It was the right thing they did because I don't see the point where kuna kuwa na such a film that juu kumaanisha kama wameitoa in film ni kumaanisha wanaambia watu wakuwe engaged in such activities, which is not right, because why get married to the same sex while there is a different, yani watu Mungu aliumba watu tofauti, so that aliumba a woman and a man so that they can be together. So sioni the point where you get to be with someone who is the same sex as you. So in my opinion, mimi naona alifanya kazi poa,
naendelea hivyo na I am even happy venye it is not legal in Kenya, so yeah. Aya, basi Clifford, hayo ni maoni kutoka kwa vijana, si maoni yangu bali ni maoni yao. Wengi wakisema tuzidi kufuatilia utamaduni na mila za Kenya bali si kufuatilia mila za ama westernization. Basi sina mengi ya kusema ila nirudishe usukani kwako studioni Clifford. Bila shaka shukrani sana mwenzangu Flora Limukie. Tukisalia tu papo hapo kwa maoni yenu mtazamaji, namuona Kangau Mbudhia anasema hapa kuna maoni ipigwe marufuku kabisa. Kuna mwingine papa hapa tu anasema anaitwa Oscar Mwenda hata wenye wana practice hivyo basi nimepata tu jumbe zenu mtazamaji. John Bushie, nimeona ujumbe wako mtazamaji, zidi tu kulonga nasi kupitia 111 kwenye mitandao ya kijamii ni Switch TV Kenya, kwenye Facebook, Twitter ni Switch TV KE, vile vile kwenye Instagram ni Switch TV KE. Tumia hashtag ya Switch Adhuhuri, kauli yako nitakuwa naifanyia haki muda utakapo niruhusu. Tuangazie taarifa tofauti ambapo huenda wanaume humu nchini wakajumuishwa kwenye hatua za kupanga uzazi. Hii ni baada ya kubainika kuwa wanaume wana ushawishi mkubwa kwa familia zao katika harakati za kupanga uzazi. Kwenye kikao kilichowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa afya mjini Kakamega, hatua hiyo itazuia ongezeko la mapema ama mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo, vile vile kuimarisha afya ya mwanamke, kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Access to Medicine Dorothy Okemo, ambaye pia amesema swala la kupanga uzazi miongoni mwa wasichana waliobalehe linafaa kusisitizwa, la manake linazuia mimba za mapema. We are sensitizing the community, particularly the male, targeting the border here and there, so that we talk to them about these issues of family planning. Why? Because even that girl that is pregnant today, that may end up carrying out an unsafe abortion or so, will end up becoming a problem to the same child, or at the same time this girl will carry with her a lifetime challenge, that's like a lifetime problem. Involvement, as you see, we have also included it as a new highlight in our FP implementation plan, in our costed implementation plan, that we should come up with activities to engage men in reproductive health so that they can be able to encourage their wives to go for family planning and even their fellow men. Sekta mbalimbali nchini zimehimizwa kuungana katika juhudi za kufufua sekta ya utalii ambayo imeathirika pakubwa wakati huu wa janga la corona. Huku siku ya utalii duniani ikiadhimishwa tarehe 27 mwezi huu wiki ijayo Jumatatu, katika kaunti ya Kisumu, vijana wa kaunti hii wamehimizwa kujitokeza ili kuzionyesha talanta zao mbalimbali. Ripoti yetu Brian Mwenda anatuarifu zaidi. Mamba, samaki, pundamilia, karibu katika kaunti ya Kisumu, kisiwa ni cha Ndere. Pamoja na mbuga ya wanyama ya Ndere, mahali hapa ni nyumbani mwa zaidi ya aina 100 ya wanyama. Kwa kweli mandhari ya mahali hapa ni ya kusisimua. Utulivu wa mandhari hapa umepelekea siku kuu ya utalii duniani mwaka huu kuadhimishwa mahali hapa Jumatatu wiki ijayo. Achio Jang ni waziri wa utalii katika kaunti ya Kisumu. What we want to focus on in Kisumu is about networking and collaborations. So with our stakeholders with us for those 6 hours, lunch is included. Looking fabulous is going to be the theme. We want to make sure that different organizations are talking to different organizations. Huku makali ya janga la corona yakiendelea kuathiri pakubwa sekta ya utalii nchini, pamekuwa na umuhimu wa ushirikiano wa sekta mbalimbali kama vile usafiri na hoteli pamoja na ile ya utalii. The focus of that day for us will be this inclusive development. What does it mean? To us, we've narrowed it down to collaborations, networking and partnerships. Zaidi, pamekuwa na umuhimu wa teknolojia katika kukuza utalii wakati huu wa corona. Map using GIS, map all your properties, map their locations, map all your photographers, your videographers, map banks, hospitals, churches, restaurants. Let everybody be found
So that was the biggest and I think the most powerful reinvention that Kenya took. Yote tisa, 10 ni vijana wamehimizwa kujitokeza ili kuonyeshana talanta zao katika sehemu mbalimbali kama vile utalii wa kimitindo almaarufu fashion tourism, ambako kituo hiki cha Switch TV kwa ushirikiano na kaunti ya Kisumu tutahakikisha tunakuletea sherehe hiyo moja kwa moja kutoka visiwa vya maji ya Kisumu. Focused on different aspects of tourism. Beach tourism is there, safari tourism is there. We're now talking about fashion tourism. Macho yote kwa sasa yanatazamia Jumatatu wiki ijayo katika juhudi ya kufufua sekta ya utalii nchini. Nikiripotia runinga ya Switch, mimi ni Brian Mwenda. Shukran Brian Mwenda kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusalie papo hapo magharibi mwa Kenya ambapo hali ya taharuki imetanda katika shamba moja eneo la Ekero, Mumias Mashariki baada ya mwili wa jamaa mmoja kupatikana ukiwa umekatwa kichwa, miguu na mkono mmoja. Ni kisa kilichowashtua wenyeji wa eneo hilo na sasa wanaomba vyombo vya usalama kuimarisha operesheni zao nyakati za usiku ili kudhibiti visa aina hii. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya St. Mary's mjini Mumias huku uchunguzi ukiendelea. Kisa hiki ni mojawapo ya visa vingi vinavyoshuhudiwa humu nchini huku shirika la Haki Afrika likidokeza ongezeko la idadi ya watu 588. Last week peke yake tulikuwa na cases 7. Now total number of deaths, wale ambao wamekufa kutokana na COVID-19 ni 118. Last week peke yake ilikuwa na vifo viwili kutokana na hii ugonjwa wa COVID. In the last 24 hours hatujakuwa na mtu yoyote. Waziri huyu amewataka wakazi kuendelea kujilinda na pia kuwahimiza kuchanjwa dhidi ya corona. Pata first dose ya AstraZeneca walikuwa watu 48,105. Na wenye walikuwa wamepata second dose ya AstraZeneca ni 20,889. Hiyo ni kumaanisha more than a half ya wale ambao wamepata first dose hawajapata second dose. So tafadhali wenye walikuwa wameshapata first dose na wamemaliza zile siku ambazo itakana wa chanjo ile ya pili wakuje wachanjwe wamalizane na hii maneno. Aidha, amesema kuwa msambao wa virusi hivyo umepungua katika eneo zima la magharibi, kwani idadi ya wagonjwa waliokuwa wakisafirishwa hadi hospitali ya rufaa mjini Kakamega kutoka kaunti nyingine imepungua pakubwa. Scott Murioki, runinga ya Switch. Haya basi mtazamaji, tuwie radhi kwa taarifa hiyo, haikufaa kwenda hewani, lakini hata hivyo hamna jambo ambalo limeharibika. Tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa sasa, ambapo sekta hii ya kidijitali inasemekana kuwa inaweza kupunguza pengo baina ya wale ambao walio na ujuzi ama wasio na ujuzi wa kiteknolojia, ambapo kaunti ya Mombasa sasa imetia saini makubaliano baina ya kaunti hiyo na sekta mbalimbali za kibengi ambazo zitakuwa zinawafundisha vijana kuhusiana na masuala ya kiteknolojia kama njia tu ya kufunga pengo lililopo sasa hivi katika utendakazi wa vijana. All these provisions are very important for us to spur up the economy of Mombasa, especially considering that there are factors which have depressed our economy. Also looking at how can we support young people as a buyer of products and also support them, particularly women. I think we have a target that we aspire to do, that 50% of our procurement must particularly come from women-led businesses as part of this journey to support our businesses and support growth for during this period for a lot of our businesses. Kutoka Mombasa mtazamaji, tumefika kilele mwa taarifa zetu mchana wa leo, toleo la Ijumaa la Switch Adhuhuri. Mtazamaji, kesho wakati kama huu, saa kama hizi, tutapatana papa hapa ni kufahamisha zaidi, lakini ila tu mwanzo ni wa diko viwanjani. Kuna mengi ambayo tutakuwa tunaangazia, ikiwemo ni Barcelona ambayo msimu unazidi tu kuwa mbaya sana. Usiondoke papo hapo, ganda hapo hadi mida ya saa 8, manake diko viwanjani inateka anga kutoka sasa hivi hadi mida ya saa 8. Mtazamaji, nimekuwa wako Clifford Ndubi, Teresia Washira amekuwa ni mkalimani wetu mchana wa leo. Mariam Jahid ametayarisha taarifa
taarifa hizi, naye Aboga amekuwa ni mwelekezi wangu. Mtazamaji, usiondoke.